Mei 13 ya mwaka 2020 ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Jumatano. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni ya habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kwa Daima, lenye linapambwa na habari kubwa inayosema Imael apunguza dozi Yanga. Na habari nyingine inasema Wema wamefanyaje? Basi ni waga sitako liweza kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine inasema polisi yataka nne bora. 11 idadi ya mechi za ligi kuu bara ilizobakiza timu hiyo ya Jangwani au ikiwa ni Dar es Salaam Africans chini ya Luke Imael. Na habari nyingine nasema Msuva anukia kutoa Ulaya. Tyson kurejea ulingoni. Kihimbwa arudi dimbani. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Uhuru kwa Daima. Na gazeti jingine, gazeti Majira, lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema ligi kuu ligi kurejea muda wowote, viongozi wamaliza vikao, vilabu klabu za gomea kucheza vituoni. Na habari nyingine nasema Laporta kumrejesha Guardiola Barcelona. Na habari nyingine nasema wachezaji tofauti mbioni kulipwa mshahara wa Aprili. Gazeti Mtanzania lenye napambwa na habari kubwa nasema mabeki sita waziingiza Simba Yanga vitani. Habari nyingine nasema baza kugeukia watu wenye ulemavu. Tanasha amshukuru Diamond. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mtanzania. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema serikali yapokea maoni ligi kuanza. Yanga Azam mtamuota ajibu. Bombenga afariki azikwa. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Mastaa England wagoma kuanza mazoezi. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Na gazeti Mwananchi lenye ndapambo na habari kubwa inayosema mfumo klabu zataka nyumbani na ugenini ligi kuu. Tyson yasema narudi upya ulingoni. Gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima lenye ndapambo na habari kubwa inayosema serikali ya kusanya maoni kurejea VPL, mjadala idadi ya mapro na wafunguliwa. Julio aponda ligi kuu bara. Pigo tena dansi, mafumu bilali atutoka. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Ibrahim ajibu akili zote nje. Gazeti mahususi kabisa kwa baza michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema Simba kumekucha, Mastaa 23 waitwa faster kuhojiwa. Na habari nyingine inasema kanda waacha Yanga kwenye mataa. Goodbye Lionel Messi, Ronaldo. Stamu ampa ujanja Ole United. Na habari nyingine nasema Yanga waliamsha, Papi achiwa msala mzima. Klabu zataka ngoma ipigwe nje ndani. Raisi Kaseba amsapoti Cheka. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa. Goodbye Leo CR7. Mbappe atajwa, Ronaldo, Messi kilomita zinakata. Na tetesi za mwasama juu katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Neymar agomea deal jipya PSG, ataka Barcelona. Gazeti Championi Jumatano ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema baada ya Yanga milioni 800 za fumua kikosi Simba. Imael asema Salpong anatua Yanga Sports Club. Ataja vitu vitatu muhimu. Asema amezungumza naye. Kagere aweka rekodi ya mabao. Lusajo awatoroka Yanga Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti asema Mwamnyeto asema bado kidogo tu na saini Yanga. Hapa katika gazeti kuna top 3 ile ya ligi kuu Tanzania bara, ambapo Simba Sports Club wapo kileleni wakiwa na pointi 71 michezo 28, Azam FC nafasi ya pili michezo 28 pointi 54, Yanga michezo 27 pointi 51. Na hapa kuna kikosi kile cha Simba Sports Club ikiwa ni pamoja na wale wanaotajwa kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi. Basi gazeti jingine, gazeti Dimba lenye likipambwa na habari kubwa inasema nyota sita wafunga usajili Yanga Sports Club. Yumo striker Nigeria anayekipiga Finland. Simba mguu sawa kuanza tizi. Sven afanya kikao kizito na wachezaji.
Habari nyingine nasema hapa Mwamnyeto kulela Minimoro. Habari kamili kutoka ukurasa wa pindani ya gazeti hili la Dimba. Ndemla na Sarada za KMC. Zidane kuibomoa Liverpool mkongwe dash dash. Basi habari kamili tunasoma katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Dimba, ndani humu ya gazeti hili la Dimba la Jumatano tarehe 13 mwezi wa 5 2020. Gazeti hili la Dimba ndilo linalotimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, na kabla tujaondoka basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapo na mwanamke, mwanamke anamwambiaje? Pombe ni adui wa maendeleo. Basi Wakudata anamwambiaje? Kuna msemo umeusahau. Mwanamke anasema msemo gani? Basi Wakudata anasema mpende adui yako. Kwa bemboa pombe ni adui wa maendeleo, basi anasema mpende adui yako. Ndio Wakudata huyo. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya mzee baba. Mzee baba bwana hapa amekutana na jamaa, jamaa anamwambiaje? I say, kumbe rafiki yako amefuta jiko. Basi mzee baba anasema, sema kweli? Ndio, jana mapema tu watu tumepiga mpunga. Basi mzee baba anasema, we, lilikuwa la gesi au la kutumia mkaa? Ujamaa kama kitu anashangaa, anasema kwa wapi wewe? Basi katuni hii ya mzee baba ndio inahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 13 mwezi wa 5 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.